kwa pamoja tukisikia uchungu wa ambao yanaendelea katika dunia, tunaweza tukafanya mabadiliko. Na mabadiliko yanaanza na mume na roho, na yanaanza sasa hivi tunapotoka hapa. Tukawa mfano, atuongee tu, sio mfano ya mdomoni tu maneno maneno, mfano ya vitendo, kama alikuwa anaongea kwa makamu wa rais. Kwamba aliweza kuwa special student. So you can be special student too. Na kwa lugha special student nitawapa zawadi.